بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوك زانغو إسلام وأفريقيا مشاريك نكاتي نو نوزنغوم زك سهيل دنيا نزيمة كتبيتو يليك وأنوانيا اغتنام مواسم الطاعات والخيرات جنسيا كويتومية ميسيوم يا عبادة الأخير نهيني كتوكا وزارة وقف يا مصري نمي مني بروفيسا أيما الأعصر تشوكي كوتشا الأزهر كتبو شالوغة نو فسيري لغة زكي أفريقيا تبيتو يا كوانزا جويا ومهمو نفضيلة يا سيكو زكومي يا موانزو وزو الحجة سيفا زوت نجاما نزاكا من إذا منكم تكوفو أنا يسيما كتيكا كتاب الشاكي كتكوفو وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين نا يكن بليني مغفرة يا مولوين مليزي نا بيبا أمبايو أبانا واكن مبينغو نأرزي إلي ويكو تياري كوا وچمونغو أمباو هتوا ونابو كوا نواسا ونابو كوا نزيكي نا وانا جيزوئيا غضابو نواسمهيفو كوا واتو نا منزو مونغو هو بيندا وفانياو ميما. أما بعد حقيقة منذ منكم تكوفوا أمتنغا كتيكا مسيكو يا مواكا مزيما مسيومو يا كفاني عبادة أمبايون دانياك مليبو هونجزيكا كوا وينجم كوبوا نهو زيد خير دانيا مسيومو هيو ندراجة هو بانديشوا كوا أجيليا كوهي ميزا واتو ودومو كتيكا كوجي كروبيشا كوا منذ منكم تكوفوا لكني بيا na kuipokea misimu hiyo vyema na mwenye akili ndiye anayeweza kuitumia misimu hiyo na akaisafisha nia yake na kutenda mema ndani ya misimu hiyo kwa uzuri wa kutenda na akamwelekea Mola wake mtukufu kwa kuongeza mambo ya kheri na akapata tunu na rehema zake Mwenyezi Mungu mtukufu ambapo anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakika mula wetu mtukufu ana yeye katika masiku ya mwaka wenu masiku ya tunu basi apatieni masiku hayo huenda moja wenu akaipata moja kati ya hizo tunu na baada ya tunu hiyo hawi muovu milele na katika mambo yasiyokuwa na shaka ni kwamba sisi tunaishi katika masiku haya msimu miongoni mwa misimu mitukufu ya kulipwa kwa wingi na yenye uzito mkubwa ambapo Mwenyezi Mungu mtukufu amejalia thawabu za mema ndani ya masiku haya kwa nyingi mno na malipo makubwa ya kazi ndani ya masiku haya ni tofauti na masiku mengine kwani haya masiku ni matukufu na nini ya kati zilizotukuzwa na Mwenyezi Mungu mtukufu amezini ya nyua daraja na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefafanua nafasi ya masiku haya na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa katika Qur'ani tukufu ambapo anasema wal fajr wa layalin ashr wa shafa wal watr na hapa kwa alfajiri na kwa masiku kumi na kwa vili viwili viwili na kimoja kimoja na raya wanavyo ifuata wanazooni wote ni kwamba masiku haya kumi ni ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja na Mwenyezi Mungu mtukufu haape isipokuwa kwa kitu kitukufu na kiapo kilichopo hapa ni kwa lengo la kuyatukuza masiku hayo na kuonyesha nafasi yake na kuwazindua waja kuyahusu masiku haya na kuweka wazi fadhila zake na kuongoza katika umuhimu wake na miongoni mwa fadhila zake ni kuwa masiku haya yanajulikana kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema wa yadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am na walitaje jina la Mwenyezi Mungu katika siku maalum juu ya nyama hao walio waruzuku basi kuleni katika hao na mlisheni mweni shida aliyefakiri kwa hiyo masiku haya ndani yake kumkusanyikia muislamu aina mbalimbali za ibada ambayo yeye
huwa na nafasi ya kutekeleza ibada hizo kama vile sala, sadaka, saumu. Na hija na ibada hizi haziji hivyo katika masiko mingine kinyume na haya. Na katika fadhila za masiko haya ni kwamba ni masiko ayapendayo mno Mwenyezi Mungu mtukufu, na kazi yote nzuri ndani ya masiko haya inapendwa mno na Mwenyezi Mungu mtukufu kuliko katika masiko mingine. Huu ni msimu wa mapato na ni njia ya wokovu na ni uwanja wa kushindana katika mazuri, ambapo anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amil as-salih fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayam, hakuna masiku ambayo kazi njema inapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu mtukufu kama katika masiku haya, kwa maana ya masiku kumi. Masahaba wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume, hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake na hakurejea kutokana na hicho kilichomtoa. Kwa hivyo kila Muislamu anapaswa kuyatumia masiku haya yenye fadhila kubwa mno na malipo makubwa sana, kwa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kila aina za ibada na kumtii yeye. Na miongoni mwa matendo yaliyo bora na ya kujisogeza sogeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya masiku haya ni kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa mwenye kuweza kufanya hivyo, kama katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, al-hajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni miezi maalumu, na anayekusudia kufanya hija katika miezi hiyo basi asiseme maneno machafu wala asifanye vitendo vichafu wala asibishane katika hija. Na hija ni nguzo ya tano ya Uislamu, ambayo kwayo jambo hile hutimia na dhambi husameheka na mja huandikiwa mazazi mapya, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatu ummu, mtu yeyote atakaye hija na akawa hakufoka maneno machafu wala hajafanya mabaya yoyote, basi atarejea na kuwa kama siku aliyozaliwa na mama yake. Na hija ni mnasaba mkubwa kwa ajili ya kujifunza fadhila nyingi na maadili mema. Muislamu pia anajifunza ndani ya masiku haya uhakika wa maneno na vitendo vyake, pamoja na kukufuata sheria na kujidhibiti. Kwa hivyo mtu anayehiji ni wajibu kwake ndani ya masiku ya hija kutekeleza kuvitendo yale yanayolinganiwa na Uislamu nguni mwa maadili mema na tabia njema. Na sisi hapa tunathibitisha kwamba ibada ya hija ni ujumbe wa amani kwa ulimwengu wote. Hija ni amani kwa ujumla na usalama kwa ujumla, kwani mwenye kuhiji hagombani na yoyote, wala hamwindi mnyama, wala hamuuzi au hata kumuua. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum, enyi mlioamini msiuwe wanyama wa kuwinda nanyi mmeharimia katika hija. Na wala haishii kuwa amani kwa watu na wanyama tu, bali hali hii inaelekea na kutanda pia kwa mimea. Mwenye hiji ameamrishwa awe na amani hata kwa mimea. Na hapana shaka kwamba katika hayo yote kuna mafunzo na maandalizi kwa Waislamu, ili watu, miti na hata mawe visalimike na mauzi yake baada ya kurejea kwake kutoka katika utekelezaji wa ibada ya hija. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametuambia kuwa Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wasalimikia na ulimi wake na mpono na mkono wake, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hotuba yake ya kuaga, je, ni kujilisheni kuhusu muumini? Ni yule ambaye watu wamemwamini kwa mali na nafsi zao. Na Muislamu ni yule ambaye watu wamesalimika na ulimi pamoja na mkono wake. Na mpiganaji jihadi ni yule ambaye anapambana
na nafsi yake katika kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Na muhajiri au mhamaji ni yule aliyehama makosa na madhambi. Na katika vitendo vyenye fadhila nyingi ambavyo inapendeza kwa mja kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu kwa vitendo hivyo katika masiku haya ni saumu. Na saumu ni katika vitendo bora vya kumtii Mwenyezi Mungu na ni njia bora ya kujikurubisha kwake. Na Mwenyezi Mungu ameiongeza ibada hii kwake yeye kutokana na uzito wa hadhi yake na utukufu wa cheo chake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi kudsi, kila kitendo cha mwanadamu ni chake yeye, isipokuwa saumu ni yangu na mimi ndiye ninaye ilipa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mja yoyote atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu mtukufu ataupeepusha uso wake na moto kwa kiasi cha miaka 70. Na kwa hivyo inapendeza kwa Muislamu afunge siku 9 za mwezi wa Dhulhijja kiasi awezacho. Na kuzifunga siku hizo ni katika vitendo avyopendavyo mno Mwenyezi Mungu mtukufu, na hasa siku ya Arafa kwa asiye hiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenga saumu na siku ya siku hii ya Arafa miongoni mwa masiku 10, ambapo anasema sallallahu alaihi wasallam, saumu ya siku Arafa humwa ninamtengemea Mwenyezi Mungu anisamehe makosa yangu ya mwaka mzima uliokabla yake na mwaka mzima ujao baada yake. Na siku ya Arafa ni katika masiku ya Mwenyezi Mungu mtukufu yanayoshuhudiwa kujitokeza kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa waja wake, kwa rehema kusamehe makosa yao na kuwaacha huru na moto. Ni siku ambayo ndani yake hujipiwa maombi ya waja na makosa madogo madogo husamehewa, na Mwenyezi Mungu hujigamba kwa viombe vya ardhini na mbinguni. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu kwa wingi humuepusha ndani yake mja wake na moto kuliko siku ya Arafa. Kutokana na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwamba kuna mtu mmoja katika Mayahudi alisema, ewe amiri wa waumini, kuna aya moja imu ndani ya kitabu chenu imnaisoma kama tungekuwa tumeteremeshwa sisi Mayahudi, basi siku hiyo ya kuteremeshwa kwake tungeifanya ikawa siku kuu. Akasema, ni aya ipi hiyo? Akasema, yule Myahudi, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'matiya wa raditu lakum alislam dina, leo nimekukamilisheni dini yenu na nimekutimizieni neema yangu na nimekubidieleni uislamu uwindi dini. Akasema Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, tumejua hivi leo na sehemu ilivyoteremshiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa amesimama Arafa siku ya Ijumaa. Inapendeza pia kwa Muislamu kukisirisha utajo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika masiku haya, kwani kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ni uhai wa nyoyo, na kwa utajo wa Mwenyezi Mungu hupatikana utulivu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillahi tatma'innu alqulub, wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumbuka Mwenyezi Mungu, hakika kwa kukumbuka Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo hutua. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuna masiku yaliyo bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu wala amali inayompendeza zaidi yeye ndani ya masiku hayo kuliko masiku haya 10. Zidisheni ndani yake utajo wa Mwenyezi Mungu wa tahlili la ilaha illallah, na utajo wa takbiri Allahu akbar, na utajo wa tahmidi alhamdulillah. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, je, nikujulisheni kilicho bora katika matendo yenu na kilicho na daraja za juu zaidi na kilicho takasika mbele ya Mola wenu mfalme wa ulimwengu, na ni bora kwenu kuliko kutoa dhahabu na fedha, na ni bora zaidi kwenu kuliko kukutana na aduwe zenu na
mkatizani shingu zao wakasema ndio akasema ni kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Ninayasema maneno yangu haya ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Na katika hotuba yetu ya pili tunazungumza juu ya umuhimu wa kichinjo. Sifa zote ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, na ninashuhudia kuwa hapana Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake, na ninashuhudia kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ewe Mola wetu asalie mrehemu na umbarikie yeye mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake wote. Ndugu zangu wa Islamu, hakika mungoni mwa matendo yanayomkurubisha zaidi mjana Mwenyezi Mungu mtukufu katika masiko haya ni kichinjo. Kichingu ni moja ya alama za Mwenyezi Mungu mtukufu, nayo ni alama ya dini ya Ibrahim alayhi salam, na ni dalili ya sunna ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ndio hivyo, na anayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu basi hayo ni katika unyenyekevu wa nyoyo. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa nini hivi vichinjo, akasema ni sunna ya baba yenu Ibrahim. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna siku ya mwanadamu katika siku ya kuchinja inampendeza zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kuchinja. Na hakika mambo yalivyo, kichinjo kitakuja siku ya kiyama kikiwa na mapembe yake na manyoya yake na kwato zake, na kwamba damu yake itadondokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika sehemu kabla ya kudondoka kutoka ardhini. Basi zipampeni nafsi zenu kwa vichinjo. Kuchinja ni sura miongoni mwa sura za kuleana kijamii ambazo huleta mapenzi na kuhurumiana na kufungamana baina ya wanajamii wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona watu wanautubia mlo, akawaambia yeyote atakayechinja miongoni mwenu basi asipambazukiwe hadi siku ya tatu akiwa amepakiza kitu katika kichinjo chake. Na uliwadia mwaka mwingine, wakasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, tufanye kama tulivyofanya mwaka uliopita. Akasema kuleni na wekeni akipa, kwani mwaka jana watu walikuwa na njaa sana, na nikakutakeni msaidieni ndani ya mwaka huu. Maisha yanapokuwa mazuri na watu wana uwezo, basi hutumikia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isimayo, kuleni tuweni sadaka na wekeni akiba. Na pindi watu wanapokuwa na haja zaidi au wakiwa na utabia blo, basi itumieni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isimayo, yeyote miongoni mwenu atakayechinja basi asipambazukiwe baada ya siku tatu hali ya kuwa nyumbani kwake kuna kitu chochote katika kichinjo. Kwa kujua kuwa kama ambavyo kichinjo kunapatikana kwa kuchinja kinatakikana pia kwa kununua kwa wingi, na hakuna shaka yoyote kwa kufanya hivyo ni katika kuleta manufaa ya kuchinja, na hasa kwa yule asiyekuwa na chombo cha ugafi kwa njia nzuri zaidi. Jambo ambalo hukifanya kichinjo kifika kwa njia ya kununua kwa wingi hadi kuwafikia walengwa wenye kustahiki, jambo ambalo huongeza manufaa ya kichinjo na thawabu zake. Muislamu anapaswa kuzidisha kwa wingi aina mbalimbali za khairi ambazo zinaweza kuwanufaisha watu wote. Azidishe kutoa sadaka ile aingize faraja na furaha katika nyoyo za mafukara na wenye kuhitaji. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametuasa sisi kuifanya ibada ya kutoa, akasema ya ayuha alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati yawmun la bay'un fihi wa la khullah wa la shafa'atun wal kafiruna humu zalimun. Enyi mlioamini, toeni katika tulivyo
kupeni kabla haijafika siku ambavyo hapatikao kana biashara wala urafiki wala uombezi na makafiri ndiyo mazalimu. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haipungue mali ya mja kwa kutoa sadaka. Tunahitaji kwa kiasi kikubwa mno kuliana na kuhurimiana, na kila mmoja kumuhisi mwingine kwa kutekeleza kauli ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikusema, muislamu ndugu yake ni muislamu, hamzulumu wala hamzuru, na yeyote atakaye msaidia ndugu yake basi Mwenyezi Mungu atamsaidia yeye, na yeyote atakaye mundushia jambo zito ndugu yake muislamu katika mambo mazito basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamundushia yeye jambo zito siku ya kiyama, na yeyote atakaye msitiri muislamu Mwenyezi Mungu mtukufu naye atamsitiri siku ya kiyama. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kila muislamu ana sadaka. Masahaba wakasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, na kama mtu hakupata cha kukitoa sadaka, je? Akasema, basi afanye kazi kwa mikono yake na ajifufanisha na yeye kisha atoe sadaka. Wakasema masahaba, na ikiwa hakupata, je? Akasema, atamsaidia mwenye shida aliyekwama. Wakasema, na kama hakupata, je? Akasema, basi atende mema na ajizuie na shari, kwani hayo kwake ni sadaka. Ewe Mola wetu, tunakuomba utusaidie sisi tuwe na wenye kukutaja na kushukuru na kukuabudu vyema. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin.